Anaji Media Center, Stone Town Cafe. Mapisi ya kuvutia kamenda kane, Stone Town Cafe. Naam, karibuni tena katika kipindi chetu cha Stone Town Cafe au kwa jina jingine mkahawa wa Mji Mkongwe. Natumai tayari umeshaweka kahawa yako na halua, tende, chochote kile kiburudisho na uko tayari kutusikiliza. Mgeni wetu aliyopita alikuwa Zuhra Yunus, na tulizungumzia maisha yake na kuzungumzia kugusia kidogo kitabu chake, na tumeona tuendeleze na tuendelee na nyuso nyingine kutoka Zanzibar. Na leo tunaye Dr. Farouk Topan, pia tutazungumzia kazi zake za uandishi, lakini kabla hatujafika hapo kidogo tujiulize, je, yeye ni nani? Basi kwa zaidi napenda kumkaribisha Ahmed Rajab ili yuilishe zaidi na sisi tuweze kumjua kwanza familia yake, ametoka wapi, amekulia wapi. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha na karibuni. Assalamu alaykum. Na assalamu alaykum kutoka kwangu. Na kwanza labda niseme tu kwamba kwa nini, na by the way, samahani, karibu Dr. Farouk katika baraza yetu hii mkahawani. Kwa hakika, kwanza labda niseme kwa nini tuliamua leo kwamba tuzungumze na Dr. Farouk. Mambo mawili kwangu mimi au matatu. Kwanza ni yeye mwenyewe kwamba ni mfano mzuri sana wa utambulisho wa Mzanzibari, kutokana na familia yake, kutokana na malezi yake, na vile vile si hivyo tu, lakini pia ni mfano mzuri wa uvumilivu wa dini katika Zanzibar, kwa sababu ni mtu ambaye ameleleka au alilelewa katika madhehebu mbili tofauti, lakini yupo sawa sawa katika kufuata imani yake na vile vile katika kujitambulisha na uzanzibari wake. Na tatu ni kwamba Dr. Farouk Topan, kwa wenye kumjua watajua kwamba yeye ni mwana mapinduzi kwa namna nyingine, mwana mapinduzi msomi, kwa kuanzisha kwa mara ya mwanzo usomeshaji wa fasihi ya Kiswahili kwa Kiswahili katika kiwango cha chuo kikuu, kwamba sasa Kiswahili kinafundishwa kwa Kiswahili na watu wanafanya utafiti wao kwa Kiswahili na wanapata shahada zao toka za mwanzo mpaka za udaktari wa falsafa kwa Kiswahili. Kwa hivyo hilo ni fanikio kubwa sana ulimwenguni kote ambapo Kiswahili kinafundishwa katika vyuo vikuu. Sasa basi, Dr. Farouk Mohamed Hussein Topan ni mtu ambaye mimi mwenyewe imekuwa wazungu wanasema fascinated. Maki amevutiwa bila kiasi, kwamba ukata mingine usiku ngakanga mfikiri kaona huyu bwana hakutendewa haki kwa sababu ya ule urathi wake, kwa sababu ya namna alivyo, kwa sababu ya aliyofanya, na vile vile kwa sababu ya hayo niliyo ya taja mwanzo. Lakini kwa ufupi niruhusuni nitaje kwanza usuli wake, wapi ametokea. Nakumbuka katika kusoma, na mwenyewe utanikosoa kama nikiteleza, ni kwamba safari moja katika mwaka nafikiri 1835 kulikuwa na mtoto mmoja wa miaka 12 kule India ambaye alikuwa anamsaidia baba yake kuuza mboga sokoni.
na kwa hakika hali zao za maisha zilikuwa duni, lakini wakati huo zamani katika karne ya 16 walikuwa ni watu matajiri sana huko wao, na walifanya mambo mengi sana katika sehemu za India walikotoka. Lakini siku hiyo magharibi katika mwaka 1835, yule mtoto, sasa kuna hadithi mbili hapa. Mmoja inasema kwamba alisingiziwa kwamba aliiba embe. Wengine wanasema kwamba hadithi nyingine inasema kwamba yeye alimuona mtoto kaiba pesa za mwenye duka, aka mwenzake alikuwa ni mtoto, akamwendea akampokonya. Sasa alipokuwa anampelekea yule mwenye duka, yule mwenye duka akamshutumu yeye kwamba yeye ndo kaiba. Kwa hivyo akaanza kupiga makelele, chori chori chori, yani kwa kikachi duka unamaki mwizi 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 mwizi. Wale wenye kusema kwamba aliiba embe wakisema kwamba tena wakaongeza, ama chori chori chorai chorai chorai, yani kaiba embe wewe, kaiba embe. Lakini ni kwamba alikimbia mbio, kwa sababu akiogopa akikamatwa na wazazi wake, na alikuwa akiogopa, na alikuwa ni mtoto mwenye tabia njema na mtu mwaminifu, akiogopa kutandikwa mikwaju, nafikiri pale akikimbia mbio mpaka forodhani kule, akaingia katika meli. Alikuta meli pale jahazi, akaingia ndani. Sasa ile hofu iliyomjaa, akapata usingizi, akachukuliwa na usingizi, akalala. Kuja kuota hamaki, kuja kuzindukana, meli ilikuwa nanga chapandishwa, imeshaondoka, inaondoka ile jahazi, na mwenyewe bao mshika njaa, akabidi ajisalimishe. Bahati nzuri nahodha, badala ya kumtosa baharini, akamwonea huruma, akamwachia. Ile meli ikasafiri mpaka ikafika Zanzibar. Tumepatia hapo, Dr. Faruk? Naam, asante. Naam, hiyo ni tuseme ni hadithi moja, alafu ipo nyingine ambayo inasema kuwa yeye alisafiri kutoka, mtoto yule alisafiri kutoka huko hadi Mombasa, lakini pale Mombasa tena ikawa ndio akatoka, yeye hasa alitaka kwenda Unguja. Yule nahodha akamwambia sisi hatuendi Unguja. Kwa hivyo yeye akaingia kwenye meli nyingine bila ya kulipa, yani malipo. Ndio akapatikana hapo tena. Lakini Elmorada alipofika Unguja akapata jamaa yake mmoja, mtu ambaye kimjua baba yake, na akampeleka kufanya kazi kwa tajiri mmoja, nafikiri Kibaniani ilikuwa ile. Kibaniani, na akampa kazi ya kufanya bustani, kusafisha katika bustani. Na jambo moja sikutaja ni kwamba alipokuwa kule India alikuwa ni mtu ambaye, au kijana ambaye alikuwa hakusoma, hajui kusoma wala hajui kuandika. Na alipofika Unguja baada ya mwaka mmoja tu akajifundisha kuandika, na akawa na zile, sisi Unguja tunasema hati, watu wa bara wanasema mkono. Hati zake zilikuwa nzuri sana za kuandika, na vile vile akawa na uwezo wa kufanya hesabu kwa ghaibu, kwa kutumia bongo tu hivi hivi bila kuandika. Na akamsaidia yule tajiri ambaye baadaye alikuwa yeye yule tajiri ni mkuu wa custom, nafikiri pale Unguja. Akipokea fedha kwa niaba ya Sultan Majid kwa siku hizo, na yeye akisaidia pale. Na baadaye alipokuja Majid alipofariki, na Said Barghash alipotoka uhamishoni kutoka Bombay kuja India, akawa yeye ni msaidizi wake mkuu vile vile, akawa ni mkuu wa posta, kwa sababu Said Barghash nafikiri hakupendezewa na yule jamaa wa Said Majid alimfanyia kazi. Kwa hivyo akawa na mahusiano mazuri na Said Barghash, na yeye alianza vile vile alipokuwa kijana alichukua mkopo mdogo kwa serikali ukamwezesha kukodi mkokoteni, nasema akipita mashamba kuokota au kuchukunua nazi, mbata na karafuu, na akija kizuzi mjini, ndio hapo akaanza tena kupata fedha. Sahihi? Naam, kweli. Sawa. Na wanasema pia kama Waismaili
wana jambo moja au mambo mawili matatu. Kwanza wana bidii, juhudi inawachemsha katika damu yao, wana juhudi na bidii kubwa, na vile vile wana nguvu katika misuli yao, na la tatu wanasema bongo zao zinafanya kazi. Ndio mlivyo hivyo. Nasema mimi sana, nakuachia kidogo, labda unikosoe. Hiyo ndio wanavyofikiria watu, basi tuchukulie hivyo hivyo. Sasa lakini muhimu ni kwamba alikwenda kule akaoa Bombe, alirejea kwao baada ya muda na kwa kuona wazee wake wakampa mke, akaja naye Zanzibar Unguja tena, akabidi maskini alifariki, akaenda tena akapa mke mwingine, naye vile vile akaja naye Unguja akafariki, alafu mwisho na alikuwa hana watoto. Mwisho akaja akapata mke wa tatu akiitwa Lady Janbai, kwa nafikiri ndo bibi yake, bibi yako. Naam. Ambaye aliishi naye na ye mwenyewe Tariet Topan alikuja mwisho tena akawa tajiri mkubwa sana, si Zanzibar tu lakini Afrika Mashariki nzima, kutokea Zanzibar mpaka Tanganyika mpaka kufika Somalia. Na inasemekana kwamba alipoondoka Somalia, mji wa Marka wa bandari uliporomoka kibiashara, zote biashara zilianguka, pakawa hapana chochote pale, kwa sababu alikuwa ndo tajiri mkubwa sana na alikuwa kitikisa. Alikuwa akiwakopesha wazungu wenye kufanya biashara zao, akawakopesha hata masultani nafikiri. Na si hivyo tu, lakini alikuwa akijulikana mbali au pamoja na kuwa ni mkusanyaji wa kodi za sultani na mkubwa kastam, alikuwa vile vile ni jasusi wake mkuu, na alikuwa akishirikiana na Tiptip katika mambo ya biashara zao na za kuuza pembe za ndovu, ilikuwa ndo biashara kubwa akifanya. Na baadaye alisaidia katika kujenga mji wa Zanzibar mjini pale, ni mji ambao alijenga yeye, na majengo mengi alikuwa yeye ameyasanifu au alisimamia ujenzi wao. Labda utuelezee ni majengo gani ambayo yaliyo maarufu ndio alisimamia. Nafikiri sema ninayojua mimi ni matatu. Kwanza ni ile inaitwa sasa Old Dispensary, ile hospitali pale, ile jengo lilikuwa kwenye bahari lile, ambayo ilikuwa hata kulijenga lile ili siku za jubilei ya Queen Victoria huku. Hospitali. Hospitali. Lakini ile kabla haikumalizika, yeye tena akafariki mwaka 1891 hivi. February, mwezi wa February. February, na akafariki. Kwa hivyo ile nyumba likaendelea, likamalizika, lakini baadaye tena likauzwa. Akaja akachukua Nasir, mtu yake Nasir, ikaitwa sasa Nasir Hospital nafikiri, au Nasir Dispensary ilikuwa ile nyumba. Alafu sasa tena Aga Khan Trust for Culture ilichukua na kuiendeleza hivi kitu hivi sasa. Kwa ile ni moja. La pili ni ile ambayo sasa linaitwa lipo pale, zamani ilikuwa ikiitwa Hollis Road. Nami inaitwa ni kina inaitwa Kabuzi Banda Road sasa. Banda Road sasa. Naam. Hapo kulikuwa ni nyumba pale la inaitwa sasa Livingston House, as you are Livingston House. Na ile kwa yake ilikuwa ni hatari Topan pia. Sasa ndio hivyo, mimi miaka yote nikifikiri lile jumba ni la Livingston. David Livingston ambaye alikuwa ndio yule alikuja Afrika na kuingia bara kule kutafuta kuzuia mambo ya utumwa anavyosema. Na nikifikiri alipokuwa Unguja ilikuwa nyumba yake, lakini kumbe ilikuwa ni nyumba ya babu yako ambaye alimkaribisha yeye kuishi pale. Na. Na.
Kwa hivyo hilo na la tatu sijui nilieleze vipi kwa sababu vimo ipo pale karibu si mbali na nasema na Spice Inn jirani ya Spice Inn. Yaani simu za urumzi. Pale pale yeah. Ipo nyumba moja kubwa ambalo chini pale walikuwa washoni wa kama suruali na mashati na suti na nini pale. Lipo nyumba moja ilikuwa pale pana ina ukenda mbele kidogo kuna msikiti. Ndio msikiti. Kwa kulikuwa na baraza ilikuwa inaitwa baraza Taria kwa sababu yalikuwa yanakaa kwa hivyo vile nyumba lile na alikuwa anakwenda msikitini pale pale mkabala wa Spice Inn. Na msikiti. Pale alikuwa mshoni yule Gopal Samji. Gopal Samji. Kumbuka mshale kibania. Ungoje yetu. Na nafikiri pale akifanya kazi kabla ya mapinduzi Seif Bakari akitia vifungo katika makoti na mashati mambo kama haya ndo kazi yake siku hizo kabla mapinduzi kabla kwa mashimiwa lakini sasa mji wenyewe lakini ule wa Zanzibar vile vile mjini alihusika na katika kupanga hai kwa hakika mimi si sikuingilia upande ule labda wa historia yake hebu mimi sijui sana kwa nini lakini alikuwa nao mchango wake fulani kwa hakika kuhusu na si yeye tu na watoto wake pia kwa sababu pia nani yuko mtoto wake mmoja ndiye alikuwa anaitwa Musa Bai Taretopen ambaye pia alikuwa amechangia katika kujenga nini msikiti Barza pale ambapo mimi nilisoma pale. Na mimi nilisoma vile vile pale chuoni na zamani likuweko bango pale ambayo ilikuwa linasema ya kuwa kutoka kwenye trust wakfu wa Jaffa na Musa Taretopen. Kwa hivyo kwa ile na alafu mtoto wake wa pili alikuwa anaitwa Jaffar. Kwa hivyo yeye akachangia kwenye ni kuendesha au kujenga kuendesha nini hospitali ya wazazi wa wanawake iko je Mwembeladu pale. Na njia ile wakati ule ikaitwa Lady John By Road. Yaani bibi yako Lady John By Road ni bibi yako. Bibi yangu na bado mama yani. Lakini vile vile pale mjini kulikuwa na barabara pia kiitwa Taria Street. Naam. Kwa bibi yako. Kwa kumushu babu yako. Naam. Na ulisema kwamba alifariki lakini kwa hakika hajafariki Unguja, alifariki Bombe. Alifariki Bombe. Anapotembea. Naam. Alikuwa na umri wa miaka 68 kama hivyo nafumbua. Naam. Na wakati ule tu alipokuwa Bombe ndio akapata nini Knighthood ya kupinishani ile kufanywa sa kuitwa sa. Sa. Na sasa kaitwa tena Sir Taretopen. Yeah. Okay, kwa hiyo ndio historia yake. Lakini vile vile familia yangu pande huu. Yeah, lakini alikuwa vile vile alipata title nyingine au cheo kingine katika jamii ya Ismaili. Ndio, ipo title inaitwa waziri au nasio kwa hiyo alikuwa yaani mtu akipanda juu hivi anapata tuseme cheo kile au title ile. Aha. Lakini hasa vile vile hata Zanzibar alikuwa ni Barghash alipokuwa sultan. Naam. Alimfanya yeye kwa waziri wake mkuu wa heshima. Naam, tena nafikiri walikuja huku Uingereza pamoja. Ndio. Wakati wa ile jubilee ya Queen Victoria. Yeah, 1875 nafikiri. Wakaja pamoja na ipo picha ambapo ipo grupu ya watu sita tu ambapo nafikiri naje tunayo hiyo picha hebu tuione kidogo. Naam, tunayo nadhani ya ni hii sio tuione. Hii ni mwenyewe yake kuna yeye na wenzake pamoja na Sheikh Barghash. Hiyo moja. Alafu hiyo na. Yeah. Sasa hapo namuona Barghash katikati na nyuma yake ndiye
Tare Topan. Tare Topan, ya. Huyo hapa sio? Alikuwa naomba. Ndio na hasa. Ya. Na walikuwa naomba moja tuseme wote walikuwa kidogo mashallah wamejazajaza. Ya. Sasa tumwache Tare Topan ambaye alikuwa ni wa karne ya 19. Alafu babako Mohamed Hussein mwanawe yeye akaja hakuoa katika jamii ya Ismaili, aliwa kungine kabatika nawe. Aya alikuwa kwake na wake wawili, mmoja kutoka jamii ya Ismaili na pili ndio kutoka kwenye madhhabu ya Kishafi. Na ndio mama angu. Na ina bana Jaafar na mimi nikakulia kisio si kukulia katika nyumba hizi za Kiswahili, lakini kulia kwetu yani katika nyumba upande wa mama. Upande wa mama na maana kiunguja mwanzo ulikuwa unakaa Shangani. Nilikuwa nikaa Shangani mkabala wa siku zile inaitwa ETC ambayo ni electronic nini telegraph company ndio ya simu na mawasiliano. Naam. Yeah. Na mkabala wake ndio Cabinet Wireless, ilikuwa Cabinet Wireless. Cabinet Wireless. Yeah. Ambayo sasa ni Serena Hotel. Sasa ni Serena Hotel. Yeah, na sasa mkabala wa Serena Hotel ipo hoteli nyingine siku hizi inaitwa Double D, sijui. Double D Hotel. Sasa jumba lile ndio kwa tukaa sisi. Kwa tuna group letu sisi kwa mdogo na watoto kutoka Bagani na kwingine. Kwa sote pamoja kwa tunacheza, tunaogelea, tunakwenda. Na mimi nafikiri ningefurahi sana nikijua ikuwa ni kweli. Unajua kiwanja kile mkabala wa Serena Hotel kinaitwa Kelele Square. Kelele Square, na. E basi mimi nafikiri labda tulilimna lile lilitokana na michezo yetu. Kelele zenu. Tulipokuwa wadogo. Wengi sasa ya rafiki zetu wako wengine wa Oman, wengine wametangulia huko. Lakini kama kina Faruk. Nafikiri waliko Oman mmoja wao ni Profesa Ibrahim Sharif. Pale karibu. Na kina Faruk, Faruk Issa Barwani. Tunacheza pamoja. Alafu nakumbuka nikikuona nilipokuwa mdogo, nakuona ukivuka kuzile kwa daraja pale, ukivuka kwenda kuvuka daraja ile kwenda sehemu za Mtendeni kule huko Mtendeni. Mtendeni ndio kwa kina bana Jaafar. Huwa tunakwenda kushinda kule, alafu baadaye tena nikahamia kule. Nika sasa nakaa kule. Na kule pia nikawa na wengine wa kwa nacheza na watu wengine sasa. Mba moja hapo ni Shafi, Adam Shafi. Wavuta nkuvute. Kukuta nkuvute. Kwa dogo kwa nacheza pamoja pale Mtendeni vikokotoni. Sehemu zile. Na siku zile. Halafu uli soma bila shaka kwa sababu Aga Khan wana shule zao, kwa hivyo nafikiria kwamba ulisoma katika shule ya Aga Khan. Naam, nilikwenda nilisoma shule ya Aga Khan na kwake nini somo langu la lugha ya kwanza kufundishwa lugha, ingawa mimi si lugha ya nyumbani, ni lugha kufundishwa shuleni au shule ilikuwa ni Gujarati. Na kwa hivyo ukisema nilikuwa nasema Gujarati na mpaka sasa nasema, lakini sasa nikisema labda nasema kwa kigugumizi kidogo labda maki mimi nimezaliwa miongoni mwa jamaa wa Gujarati wanakusema Gujarati, kwa hivyo ni nasikitika kwamba sijaendeleza, lakini ngeweza kusema ile anyao kemcho bayo chakro chakamche.
Lakini ndo hatujatia umuhimu siku zile ku mambo ya lugha kuendeleza. Lakini kisema kitu kimoja kwa upande wa Gujarati, ya kuwa katika zile somo za Gujarati kulikuwa pia zilipo somo za tuseme mashairi na nyimbo pia. Na katika mashairi baadaye, baada ya miaka, nikaja nikalichukua shairi moja nikalifanyia nini tamthilia, yani mchezo kuigiza, ambayo ni ile tamthilia Mfalme Juha. Aha, tutakuja baadaye huko. Natokana na moja katika shairi ya Kigujarati. Na halafu baada ya Aga Khan School, Aga Khan ulikwenda primary ya msingi na vilevile sekondari? Naam, alikuwa ni jumba moja karibu na mkabala wa sasa alipo ile Benbela School. Naam, ilikuwa ni nyuma ambao sasa ilikuwa taasisi, sio nafikiri ni sehemu ya chuo kikuu. Taasisi ni jumba lile hasa. Nakumbuka ilikuwa karibu na sinema ile. Naam, Wavuno Majestic. Naam. Na nakumbuka hata Majestic ilikuwa papata moto siku zile, sio kama. Naam. Nakumbuka wa moto lakini sikumbuki mwaka. Nakumbuka tulikuwa wadogo sisi kiasi teenagers. Lakini kuna kama kuna ilingia moto Majestic. Tukenda one shilling around pale siku za Jumapili nafikiri hivi. Mmoja nakaa popote pale. Sasa kutoka pale kumaliza Aga Khan Secondary ukenda wapi tena? Nilipomaliza Aga Khan Secondary nikaenda Bombay, Mumbai. Kwa sababu babangu alikuwa yupo kule. Maanake India au bara Hindi ilipopata uhuru ikataifisha tuseme ardhi ambazo zilikuwa Bombay za babu yangu. Wakatoa tuseme fidia compensation, lakini yeye akaona akenda kuipigania, yani izidi ile fidia nini. Basi na akakaa huko huko kwa sababu alikuwa tena shaingia kwenye tuseme miaka ya sitini tena nafikiri wakati ule. Basi akaamua akae kule. Kwa hakika yeye alinitaka mimi niende kule, lakini mimi nikakataa. Kasema kwanza nimalize secondary school. Kasema nimaliza, nikaenda nikaingia tena kule St. Xavier's College pale Bombay, nikawa nipo kule mwaka moja. Na niseme hivi, kwa ni kule ambapo nilipo mchumbia kusema. Na kwa hivyo mwaka ule ilikuwa kwaka ni mwaka kuwa na babangu kwa muda mwaka mmoja, ambaye mimi nilikuwa si kwaka, ilikuwa simjui hasa kwa vile aliondoka mimi nilipokuwa na umri wa miaka saba tu. Alafu tena ndio nikaenda tena kule, alafu kuonana naye. Kwa hivyo tukakaa pamoja kwa muda wa mwaka, nikajua zile tuseme tamaduni za bara Hindi tena. Na Xavier College ni moja ya vyuo vilivyo maarufu sana kule India. Naam. Na vinavyosifika kwa kweli. Naam. Samahani, kuna ndege inapita juu, kuna kelele kelele kidogo. Zinaendeshwa wana college maake, nafikiri kila miji mikubwa na college kule. Hawa ni Franciscan Fathers, hawa mapadri wa Kikatoliki, tuseme mapadri wa Kifranciscan Order. Sio Kikatoliki, mengi fikiri na Katoliki. Sio Katoliki. Kwa wao ndio wanaoendesha. Na wengineo tena wanaajiri. Lakini ilikuwa pahala pazuri sana bara Hindi au Bombay ya wakati mwaka ule 1959 mpaka 60.
alafu 60 nikarudi Unguja nikapata scholarship ya kuja Uingereza ndio nikaja Uingereza 1960 miaka mingi Maki hapa Uingereza nakumbuka mimi mwaka wa 64 nakumbuka katika East Africa House za magharibi na watu wanasema farukule pale wanakutoa pale pale kabla kuchungulia vimefaa nikasikia kwamba unasoma anthropology anthropology wanavyosema sasa kulikuwa na mzaha siku zile kwamba anthropolojia wanasomesha watu mambo ya jamii zisizoendelea kama za kwetu lakini jamii za kizungu wanabadilisha wanaita sociology au sociology kweli na kweli ni kweli sema kweli hilo ni hakika na siku zile ilikuwa walikuwa wanaita nini small scale society au face to face society yani ilikuwa kani vijiji ambazo ni kweli kusema matatizo walikuwa na tuseme kutazama au kuelezea zile jamii zilikuwa ndogo ndogo ambazo na huko naita sociology lakini sasa anthropology imepanuka huko na huko sasa kweli na sasa kitu gani lakini hasa kilichokuvutia kusomea anthropolojia kusema kweli hilo halikuwa ni wazo langu la kwanza bwana kwa sababu mimi nilitaka sana kuingia kusomea ambayo jina la somo lilikuwa Arabic and Islamic Studies sasa siku hizo in 1962 nilitaka kusoma Arabic and Islamic Studies lakini watu wa nyumbani pale walikuwa wamefikia ile scholarship wakisema bora usome mambo kama geography na history na nini ilikuwa mimi ilikuwa nirudi niwe mwalimu Aga Khan School sasa hiyo scholarship ilikuwa ilitoka wapi ilikuwa Aga Khan kwa Aga Khan sio kwa wizara elimu ya Zanzibar ya Aga Khan basi ya Aga Khan sasa ndio hivyo mimi nikakataa nikasema mimi sitaki kusomea maana nilikuwa nishavutiwa na Islamic studies na siku zile ilikuwa hakuna watu wengi ambao wanaoingia katika mambo haya ya Arabic na Islamic studies nikaanza tena nikaenda SOAS nikaanza kujifunza kule kina za wale wa zamani kina Bernard Lewis na Richard Burton na wote kwa si Richard Burton yule mwingine basi tukaanza tena lakini tena baada ya wiki moja mbili nikapata barua kusema pana lazima ubadili basi tena nikabadili nikapona kubadili ndio nikachukulia African Studies ambayo kuna masomo matatu yamechanganya pamoja na kuna anthropology kuna lugha na fasihi na pia kuna linguistics yani isimu kwa hivyo anthropology na anthropology kwa nime bahatika kwa hakika kuchukua anthropology kwa sababu ni somo ambalo linapanua sana mawazo ya ujuzi wa utamaduni na hulka za watu na vile watu wanavyoingiliana kwa mawasiliano na nini kwa hivyo ilikuwa na ilikuwa ni hasa kwa upande wa utamaduni ilikuwa ni nile ikanipa tuseme mawazo mapya hivi ya kutazama tuseme jamii yetu wenyewe kwa hivyo kuijua na ili ina saidia sana katika uandishi pia kweli kwa sababu inakupa fununu fulani za kibinadamu tabia za kibinadamu Mwalimu wangu wa Kiarabu katika sekondari
Jafar Tajani alikuwa nafikiri wakati huo mlikuwa wakati mmoja. Mwalimu Jafar Tajani naam. Naam. Mwake yeye alisoma Kiarabu pale na Kifarsi. Sasa mimi Jafar nikaja kukutana naye Dar es Salaam. Ala sio SOAS. Sio SOAS. Kwa kisha ondoka. Mtu nilokutana naye SOAS alikuwa ni Abdul Sharif. Naam. Na profesa Anushawali ndo tukakutana na pia profesa Abdullah Bujra Pet Kaplan wa huku na Janet Bujra profesa Paul Fatu alikuwa mkewe ndo tukua najua na SOAS ndo kwa watu ndo kutana SOAS Tulifanya nao kazi kidogo, wakijitolea kufanya kazi la rejereja BBC. Wote wawili, Bujra na Dr. Ahmed Idha. Naam. Walikati wakuwa nafanya PhD sawa pale SOAS pia. Sasa nafikiri tumefika wakati wa kupumzika kidogo. Kujaze kahawa kidogo lafta tuendelea tena. Kahawa kidogo. Sile music ya Nandaji. Inshallah. Sawa. Kasha langu la zamani, kasha lisilo tumbu. Kasha langu la zamani, kasha lisilo tumbu. Kitasa ndani kwa ndani, na ufunguo ni huu. Alofungua nani, amelivunja maguu. Naam, karibuni tena. Tulikuwa tunapata kipande hicho cha muziki kidogo katika mapumziko na sasa tunarejea katika mazungumzo yetu. Asante sana Nash. Naona Dr. Faruk hiki kipande cha Kasha Safari kimeingia na mdundo wa kijazi kidogo hivi. Fusion. Fusion. Sasa basi ulazimika ufanya antropolojia kwa shahada yako ya kwanza pale SOAS. Naam. Na baadaye ukaruka ukaenda kufanya PhD. Naam. Yaani siku zile ilikuwa utaratibu huku wa masomo nilikuwa nafanya BA shahada ya kwanza. Tena una pasi vizuri sana, kwa hivyo unaruhusiwa tena kuingia PhD, tena unaruka yani. Na mimi nilikuwa si peke yangu, kulikuwa na wengi ambao wamefanya hivyo. Kuruka unatoka MA unaingia, unatoka BA rather unaingia PhD. Sasa na PhD kama unavyojua inabidi una mada fulani ambayo ni mada nzito inayoweza kuendeleza elimu na elimu yenyewe katika fani fulani yani ya elimu.
Na mimi kwa hakika wakati ule nilikuwa sijui nichukue kitu. Niende wapi au nifanye. Mimi ndio kwanza kushamaliza BA. Na siku zile ilikuwa tunatumbukizwa tu tena. PhD. Ama tena kwanza kwa wanaposema kwa Kiingereza you sink or you swim. Kwa hivyo ama unaogelea unazama tu. Kwa hivyo basi ikabidi nende Mombasa. Mimi kwa hakika nilitaka kwenda Unguja. Kufanya tuseme field work. Utafiti wako. Kwenda. Lakini siku zile Unguja ilikuwa kuendeki 1966. Kwa hivyo nikaenda Mombasa. Na Mombasa nikakutana na wanafunzi wawili wanaotoka Marekani. Mmoja ni marehemu Professor Carol Eastman na wapili ni Dr. Jim Berg. Ambaye kwa moja historia Jim Berg na Carol Eastman ni muisimu manake linguist na basika katika kukaa pale nikakutana na jamaa wa Mombasa na paka mikibatika sana kwa kupokelewa kama mtoto pale wa jamii Mombasa. Kwa hivyo nashukuru sana. Kwa hivyo pole tena nikaingia katika mambo ya pepo. Aha, pepo wakupunga. Pepo wakupunga, na. Kwa hivyo, na sasa, hizi sherehe za pepo, zilikuwa hazifanyiki wakiwaziwazi Mombasa. Yani Mombasa, kama unavyojua Mombasa ni kisiwa kidogo. Halafu tena na basi ilikuwa hizi ngoma na pungwa nani huwa hufanyika sana. Tuseme unatoka Mombasa across the causeway unakwenda Changamwe. Changamwe na siku zile kulikuwa kuna kijiji kidogo, labda sasa hakipo tena kwa sababu kilikuwa sasa kumejengeka sana, kilikuwa kinaitwa Bokole. Mhm. Sasa kwa nakwenda Bokole ndio kule ndio polepole nikaanza kuingilia katika mambo ya pepo za kupungua. Na wakati ule hakuna mtu aliyefanya utafiti na kuandika kuhusu mambo haya. Walikuwa washafanya tuseme, lakini si Mombasa. Tuseme wakati ule hapo mimi nipo Mombasa ilikuwa Pat Kaplan anafanya hivyo Mafia Islands. Aha. Yes. Na kabla hapo walikuwa wengine kina Beatty na Middleton na wengine ambao walifanya kwenye nini sema jamii nyingine kama za Kisudani, za kila Uganda pale kimama Kibunyoro na nani kitu zimefanyika wengine Zambia au Zimbabwe kuta, lakini sio pale Mombasa. Kwa hivyo ile nikaichukulia ile na ile ilinipa fursa ya kuviingiza tuseme kuingiza masomo yote matatu kwa upande wa oral literature, yani zile nyimbo za pungwa, fasihi simulizi kwa upande wa zile nyimbo. Sasa mimi nikachukua zile nyimbo tuseme kama ndio dirisha au madirisha au milango ile ya kuingilia katika pungwa yenyewe, yani pungwa ni nini. Kwa hivyo na antropolojia ya pungwa. Sasa hiyo kapo antropolojia ikaingia hapo, fasihi simulizi hapo, na alafu isimu tena ni ile kuchambua zile nyimbo kwa upande wa lugha pia. Ndio hiyo ikawa ndio PhD yangu. Literature in a ritual setting. Ndio title. Tatili yake na ilani yake. Yeah, au anwani yake. Basi mimi dhana yangu ilikuwa nimekosea nikifikiri kwamba kwa vile ulikuwa Mtendeni ulikulia pale Mtendeni Unguja, kwamba labda uliona watu wakipungwa sehemu za Mikokotoni kule kwa Biashara huko Mbuyuni au wapi, labda labda toka kujia hamu ya kutaka kujua zaidi. Ni kinyume. Aha. Baada hapo tena ndipo kwanza kwenda Unguja mwaka 92.
Maki mimi nilikuwa sipo Unguja kwa miaka 32 kwa kitu. Mm. Kutoka 60 mpaka 92. 92 Abdul Sharif, Professor Abdul Sharif akafanya ule mkutano sio kama unakumbuka wa 92 Indian Ocean. Indian Ocean. Upande wa Unguja yani conservation ya Unguja maki yani. Kwa hivyo tena tukaalikwa na tena mkutano wenyewe ulifanyika People's Palace wakati ule na kwa mkutano mkubwa kwa hakika. Kwa hivyo asi ndio nikaja wakati ule tena ikawa sasa na kujonguja kukutana kwa na familia kila mwaka ndio sasa nikaingia katika mambo ya pepo za Unguja tena sasa ni very busy. Kwa kuna tofauti baina ya pepo za Unguja na pepo za Mombao wa Kenya. Nafikiri kimsingi hakuna tofauti kimsingi. Mm. Lakini vile tuseme ukishatoka kwenye msingi unaingia katika nyimbo na kwa nyimbo tofauti kidogo tena unajua kwa pepo wana makabila yao. Hala. Na kwa hivyo kwa pepo mimi kwa Mombasa nilikuwa na chunguza tuseme pepo wa Kipemba. Aha. Sasa ukija Unguja unapata pepo wa wengineko. Wa Kihabesh. Kama yuko Habashi hapo Kibuki. Mm. Kwa hivyo si pepo mbali mbali. Aina za wa kwa Kizungu, wa kwa Kihindi, wa Kiarabu, Maruhani. Kwa hivyo hapo tuseme na wote wana tuseme nyimbo zao na mienendo yao. Kwa hivyo kimsingi ni ile ile. Pepo anaingia na kukamata, lakini vile namna tena kuendeleza ule uhusiano katika unaingia katika vitu vingine hivi. Na unywaji wa pombe kali katika sherehe zao ni kote ipo au wa Kibuki tu? Nafikiri ni Kibuki ndio hasa hiyo. Na lipokuwa po mimi nafikiri lipokwenda mimi lakini naona ni kitu cha kustaajabisha kwa mtu anakunywa lakini halewi. Kwa sababu si mtu anayekunywa ati. Ni ule pepo mwenye kunywa. Pepo anakunywa, pepo ndio hivi. Sasa wewe mwenyewe unaweza kupunga? Ala. Sina uwezo huo. Manake hukutaka kujifunza. Cheo ambacho sinacho. Hukutaka au hukuweza kujifunza? Au huruhusiwi? Mimi nilikwenda pale kama mtaalamu. Sio kuwa kwenda kama kuja kuwa sema vya wazungu, kuja kuwa kerede wee. Ndio. Kwa hivyo ni na wakati ule. Ukamaliza PhD yako. Na. Lakini hukusomesha, hukufundisha PhD ile. Ukaingia kwa kusomesha mambo ya fasihi sasa. Nasi hapa Uingereza kwanza. Nilipomaliza Uingereza. Kwa hakika kusema kweli Bwana Ahmed ile PhD yenyewe ilichukua muda. Kwa sababu mwaka 67 mimi nilikuwa na supervisor wangu alikuwa kitu Professor Whiteley. Kumbuka Whiteley now. Alifanya kazi kubwa katika lugha vile vile. Naam. Alikuwa mara yupo Wisconsin, Uingereza, Marekani. Mara yupo Dar es Salaam chuo kile cha Kiswahili Research inaitwa nani taasisi ya utafiti wa Kiswahili. Mara yupo Uingereza. Kwa hivyo mimi ilikuwa yeye anakwenda huku na huku. Sasa ile PhD kanaifanya mwenyewe peke yangu. Mm. Nampelekea chapter tu maana sura anaisoma tunakutana maana kwa muda mfupi alafu anaondoka anakwenda zake. Sasa nilipokuwa SOAS mimi nilikuwa na Professor Muhammad Abdulaziz ambaye kutoka Mombasa.
kutoka Mombasa. Kwa hiyo anafanya MA yake ya Muyaka. Naam. Yes, ambacho baadaye kikaandi ni kitabu. Kitabu kafanya. Mimi kikaa naye, kwa hivyo najua mengi kumhusu Profesa Muhammad Abdul Aziz. Badi Hassan. Sasa yeye akaondoka 67 akaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam akajiunga kule. Chuo kikuu cha sasa. Mimi nikamfuata mwaka mmoja baadaye. Sasa ndio alipokuwa 68 pale chuo kikuu cha Dar es Salaam ndio mkaanzisha fasihi ya Kiswahili. Yaani idara ya fasihi ya Kiswahili. Ilikuwa idara ya lugha na isimu ya lugha, yani language and linguistics. Nasikia wakati ule ilikuwa 68. Alafu 69 kwa vile tupo wawili pale, sasa yule mkuu wa idara John Wood kufanya tuition ambaye alitoka Leeds University. Basi akasema tuanzishe sasa nini degree. Tuanzishe BA Swahili and Linguistics. Swahili, Professor Abdulaziz na mimi tukaanzisha BA in Linguistics 69. Kwa hivyo 68 ni literature fasihi ya Kiswahili na 69 ikawa BA ya Swahili and Linguistics. Na kwa hivyo ikawa ni hivyo. Kwa hivyo ndio ilivyokuwa ile muda wa nini. Alafu tena wakati ule Bwana Ahmed kulikuwa kidogo na tuseme mawazo yalikuwa yanazuka ya kuwa sasa chuo kikuu hiki kivunjwe. Kwa sababu wakati ule ilikuwa chuo kikuu kile kilikuwa ni chuo kikuu kimoja cha Afrika Mashariki. Chuo kikuu cha Afrika Mashariki. Ndiyo. University of East Africa. Makina college zake, University College Dar es Salaam, University College Nairobi na Makerere. Kwa Uganda. Hasa wakati ule, doika polipole hivi, wazo hili likapata nguvu. Kasema basi Julai 1970, ziwe zitatengana na wakati ule 70. Kwa hivyo ikawa ndio chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini kabla ya hapo sisi watatu, marehemu George Mhina, Professor Abdulaziz na mimi, tukawa sisi tumeiandika tuseme paper moja, tunatika maombi. Ikapita kwenye Senate, ikakubaliwa ya kuwa tuwe na idara ya Kiswahili. Kwa hivyo mambo mawili haya au jambo tuseme chuo kikuu kitapokuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam iwe pia na idara ya Kiswahili. Kiswahili, naam. Hilo likakubalika. Na ilikuwa tushapange. Na pia wakati ule taasisi ya lugha ya Kiswahili. Iwe ilikuwa ishaingizwa kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam wakati ule. Naam. Kwa hivyo ilikuwa ni wazi ya kuwa Profesa Abdulaziz atakuwa ni mkuu wa idara ya Kiswahili na George Mhina atakuwa mkuu wa taasisi. Kwa tushapanga maki ndio tunakwenda huko sasa. Na wewe mwenyewe? Mimi nitakuwa pamoja na Abdulaziz kwenye idara ya Kiswahili. Tutakuwa tuna idara yetu wenyewe. Lakini sasa kumbe Kenya pia kulikuwa mambo yanaendelea kwa sababu ni sasa ni chuo kikuu sio? Cha Nairobi. Sasa Abdulaziz baada ya Abdulaziz akaondoka Dar es Salaam akaenda akaingia kwenye chuo kikuu cha akawa na idara yake ya linguistics. Na kule kulikuwa Ngugi tayari yuko pale vile vile. Ngugi yuko katika idara ya fasihi. Ya fasihi ndio na. Sasa na Abdulaziz alikuwa katika idara ya linguistics. Yaani simu.
na linguistics. Na sasa huku liko lipo pengo sasa. Sasa sasa na vice chancellor wa kwanza wa chuo kikuu kipya alikuwa ni zamani alikuwa ndiye katibu mkuu wa tano na ni Pius Msekwa. Msekwa. Na ya kaja. Kuja ndio akanita akaniambia sasa wewe utakuwa ni mkuu wa idara ya Kiswahili. Kwa sababu sisi mimi na Abdulaziz tulikuwa katika kamati ndogo inaitwa kamati ya utamaduni ya kamati kuu ya tano. Ala. Kwa sababu tupokuwa sisi pale mwaka 68 69 ilikuwa kwa semina nzuri ya wazee watano. Naam. Ikawa sisi mimi na Abdulaziz tukaenda pale tukazungumzia habari ya Kiswahili, habari ya fasihi ya Kiswahili, lugha ya Kiswahili. Basi baada muda mchache tukapata barua. Soto ulikuwa sasa mmeingizwa kwenye kamati ya utamaduni ya kamati kuu ya tano. Sasa tunakwenda Karimji Hall kufanya mikutano yetu pale. Na zile tuseme kumbukumbu zile minutes zinakwenda. Kwa hivyo nafikiri bwana Pius Msekwa alikuwa anatujua sisi kutokana na zile kumbukumbu ya kumbukumbu zile. Baada ya kukuja pale Abdulaziz na Profesa Abdulaziz anaondoka akaniita mimi sasa wewe kwa basi mimi nikaanzisha tena nikaanza mwanzo mkuu wa kwanza wa idara mpya. Ndio ya Kiswahili tulipata wanafunzi wengi na Kiswahili kule hata miongoni mwao Profesa Sengo kikona mbio ya Sengo ndio Kizlahabi alikuwepo kabla hapo. Aha. Kabla Kizlahabi alikuwa mwanafunzi yeye na Hussein katika darasa la kwanza la fasihi ya Kiswahili. Hussein alikuwa Ibrahim Hussein alikuwa mmoja katika wanafunzi. Alafu katika darasa la pili la 69 akawepo Kizlahabi. Na 70 ikawa kina Sengo. Senkoro. Marhem. Senkoro alikuwa bado hakuja. Baadaye. Pia alikuja. Na Sengo, Kihore, Marhem Kihore, Kanut Temu. Wengi walikuwa ndio kwanza wameanza 1970. Hivyo ulikuwa ni baba wa kina Kizlahabi na vile vile babu wa kina Senkoro hao. Senkoro. Ifasihi. Senkoro. Ndiyo. Yes, kumsoveshe. Na tunawasiliana. Yeah. Lakini Nairobi vile vile ulikuwa na wanafunzi. Naam, sasa nikasema kwa baada pale tena mimi nikaja Uingereza kuimaliza ile PhD. Kwa bado sikuimaliza. Sasa nikuja baada kuimaliza huku tena ndio 72 nikaenda Nairobi. Lakini sipenda kwa baadi tena. Kwenye idara ya Abdulaziz, Profesor Abdulaziz. Kwenye idara ya fasihi. Ambako yalipo Ngugi wa Thiong'o, Tabanlo Liong, Okot Bite, Bahadur Tejani, Mishere Mugo, akaja baadaye. Kwa hivyo ilikuwa ni idara. Wote vigogo wa fasihi? Naam. Kiingereza, Kiswahili vile vile. Kiingereza na Kiswahili. African literature na kipa Kiingereza. Na pia Kiswahili nikaingiza. Na nikabahatika pia, kwa huku pia nikaja kupata wanafunzi ambao pia baadaye wakawa maprofesa. Kina Profesa Bakari, Muhammad Bakari. Muhammad Bakari alikuwa wanafunzi wa mmoja. Na Bakari, Marhemu Je Kitsao, wengine yuko sasa. Airere Babu Maki alikuwa ni linguist. Kwa hivyo wengi upo huku. Wa Nairobi nimebahatika. Nashukuru. Na. Alafu baada ya kumaliza Nairobi ninavyofahamu uliondoka ukaenda Arabuni. Nakumbuka. Tena nakumbuka hasa siku moja nikamwendea dini wetu bwana ambaye tulikuwa pamoja SOAS. Kwani yeye ni historian. Profesa Gideon Were, nafikiri.
Nikamwambia mimi nataondoka bwana. Akaniambia kwa nini? Unakwenda wapi bado? Oxford, Cambridge. Kaniambia nataka kwenda Riyadh. Yes. Riyadh, Saudi Arabia. Fanya nini? Nikamwambia sio makele imenijele hamu ya kutaka kwenda ragba. Fundisha kira ile ile kanlofokuwa na ile mwanzo ya SOAS. Ndiyo, ya kusoma Kiarabu na Islamic Studies. Na. Kana, sasa ngalau naweza nikaenda. Kwa hivyo, kulikuwa kuna kazi kule ya kufundisha fasihi ya Kiingereza. Mm-hmm. Na lugha ya Kiingereza, lakini kwa upande wa kiserufi ya chuo kikuu. Zile ilikuwa theory ya Chomsky. Ndiyo. Basi nikasema, basi mimi naweza kufanya hivyo. Basi nika apply, nikapata kazi ile Riyadh, nikaenda Riyadh mwaka 74. Na nika asubuhi maki sikuza mchana nafundisha fasihi ya Kiingereza na hizi rules za grammar na nini, lakini tena magharibi na usiku tunajifunza Kiarabu. Na Kiarabu kipo kimekuzunguka kule. Kwa hivyo kuna haja hasa hata ya kuwa darasani. Darasani, mazingira yote ni darasa. Ndiyo, lakini sarufi umepata katika chuo kikuu. Lazima ufundishwe, sio? Naam, kweli. Sarufi lazima ufundishwe. Na tena tulipata mwalimu mzuri sana, Dr. Ali Kasimi. Baadaye tukawa marafiki. Ambaye yeye alikuwa mtu kutoka Iraq, alikuwa sema ile method yake ile mpango wake, mpangilio wake wa kusomesha ulikuwa make direct wa sema kwa ana qali manant. Sasa unafahamu yuko na maanisha ni sana Faruk. Alafu namuuliza mwenzako, man anta, man anti. Kwa hivyo ile direct method ikawa ndio, ikanisaidia sana. Tena tukawa na language lab, unakwenda unasikiliza. Alafu mimi huu maksudi uchukua taxi, alafu anza kuzungumza ni ule. Taxi driver. Ili kupata maneno ya kipale pale maana rafiki ya kipale pale na haja ya kipale basi ngapo pale kiasi miaka mitatu mpaka nilifanya kazi miaka miwili lakini muda ni miaka mitatu sababu mwaka kwanza nilikuwepo pale alafu nikarudi Southampton kwa familia ilipo Southampton nikafundisha shuleni ya secondary pale mwaka mzima alafu nikarudi tena Riyadh. Kwa sababu yenyewe ni kwa sababu wao waliniahidi kunipa ama nyumba au flat nasikia nilipoingia mara mwaka wangu wa kwanza. Lakini kuniona nipo peke yangu bila family wakakataa. Ala. Tusema pale makule nyumba napewa watu wenye familia. Uwezi wewe ukawa peke yako ukakaa kwenye jumba ambao wanakuzi kwa familia nyingine. Nipa pesa, wewe nenda kakodi. Natafuta mwenyewe. Lakini nikakaa hoteli mwaka mzima. Sasa mimi niliporudi nikataa mimi sirudi. Mpaka mnipe ile nyumba mliniahidi. Tukawa tena tunazozana kwa mkaidi Faruk. Kwa correspondence mpaka mwisho tena wakakubali mimi kuanza kusoma secondary kwa basi misa siji mwaka mtakuja mwaka kane wakane basi nkenda alafu kwa bwana mmoja nakwambia bwana Ahmed hili jambo la kutajabisha bwana akaja kutoka sini college nyingine akaja kwenye college yangu akaja akanipa mkono Marekani mmoja salimiane hivi. Sasa mimi kaanza mtazame simjui. Namsikiliza kijana anataka nini. Akaniambia mistake kitu.
Tufahamu. Hasa mimi nataka kujua tu wewe ni nani wewe ambaye wewe umeweza kuondoka mwaka mzima na kila na kesi yako inakungoja. Iko pale pale inakungoja. Yeah. Wenzako maana kwa wanakuwa na wahaka ya kusikia contract yangu itakuwa renewed au si renewed. Sababu nisijue kwa dito wasikaachi leo. Kwa hivyo kaendelea pale kwa miaka miwili. Miaka miwili na mwaka wangu wa pili yani katika ile. Alafu tena baada hapo huku Uingereza kilikuwa tuseme taasisi mpya inaundwa ya Kiswahili. Nasikia inaitwa Institute of Ismaili Studies. Basi wakaona mimi niende kule kwa nipo na family. Sasa maake sio kuhangaika tena. Ndiyo, ndiyo. Huku na huku, kwa pale pamoja. Basi nkenda, nkapata kazi pale. Na nkako pale, nkaanza mambo mengine tena sasa. Lakini, nini yangu ya Kiswahili, somo langu la Kiswahili, au tuseme, fasihi, nani, nkaiendeleza pia. Mm. So, askina John Moore, siku zile marehemu alikuwepo. Walikuwa kifanya seminars na nini. Kwa hivyo wewe huwa naandika. Hata yapo makala mawili matatu. Niliandika nilipokuwa pale pale taasisi ya Kiswahili. Kiswahili Studies. Lakini naandika. Kwa Kiswahili. Kuhusu Kiswahili. Katika vitabu viwili na katika jarida. Iko vimetoka. Lakini likuwa. Kwa hivyo likuwa na semina fasi. Ya kuweza kuendeleza Kiswahili maana ya literature kwa upande wangu na pingine lakini pia kufanya kazi ya kwa hivyo ukaendelea pale Institute of Ismaili Studies na kwa muda lakini na mhm ukafundisha SOAS vile vile baada ya pale baada ya pale tena alikuwa na staffu, yuko bwana mmoja nafikiri, nani vile, alikuwa ameacha kazi SOAS. Kwa hivyo alikuwa ipo nafasi ya kuingia SOAS. Kwa hivyo mimi nika-apply na nikapata kazi. Kwa hivyo alikuwa nafikiri ni John Moore mwenyewe alikuwa anaondoka. Alikuwa na staffu wakati ule. Kwa hivyo mimi nikachukua nafasi yake. Kwa hivyo na kwa hivyo kuna mkasa mwingine bwana. Maki nilipoingia SOAS mwaka huu wa pili tu mwenzangu yule anaitwa Derek Eldekin akaondoka. Kwa sasa mimi peke yangu pale kwa kubwana wanaikuwa Dr. Michael Mann ambaye alikuwa ni Bantuist. Alikuwa hasomeshi Kiswahili manake fasihi. Kama lugha. Ya kama lugha. Si kabili tupate mtu mwingine pale. Hase Dr. Nani Rida Samson. Kaja lakini hakuweza kuja mwaka ule. Kwa sasa mwaka ule mie peki yangu. Basi wakati ule nikapata wasaidizi wawili ambao nashukuru sana kwa Latif Abdallah na marehemu Nasir Malik. Nasir Malik, naam. Na hivyo ikawa mwaka mmoja ambao sifikiri kama katika historia ya SOAS imetokea hivyo wala itatokea hivyo. Yakuwa tatu pamoja. Kiswahili, yeah. So mishi Kiswahili miaka yote. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, na ya nne. Watu wa tatu. Nasir Malik, Abdulatif Abdallah, na mimi. Sisemi manake zile Bantu languages. Ile wameichukua kina wengine, lakini Kiswahili is a study. Achieve. Yeah, kwa hivyo kaendelea pale mpaka ambako nika staffu tena. Staffu. Na 2006. Nika staffu pale.
Alafu tena sikuwahi kustaa kupata raha kustaafu sana. Ukachukuliwa tena. Sasa, na Aga Khan University. The Institute for the Study of Muslim Civilizations. Yeah, ambayo ilikuwa ndo kwanza inaanza pale. Ndio kwanza inaanza, naam. Kwa hivyo nikapata pia fursa ya kuanza kitu kipya tena. Umeanzisha wewe? Ah, mimi sikuwa alianzisha hasa ni Profesa Abdulfilali Ansari kutoka Morocco. Yeah. Lakini nikaingia tena kuanzisha kozi mpya kuhusu Afrika. Na kesi yako inakungoja. Iko pale pale inakungoja. Yeah. Wenzako maana kwa wanakuwa na wahaka ya kusikia changu itakuwa renewed au si renewed. Ni sijui kwa dito wasi kachili. Kwa hivyo kaendelea pale kwa miaka miwili. Miaka miwili na mwaka wangu wa pili, yani katika ile. Alafu tena baada hapo huku Uingereza kilikuwa tuseme taasisi mpya inaundwa ya Kiismaili. Nasikia inaitwa Institute of Ismaili Studies. Basi wakaona mimi niende kule, kwa nipo na family sasa, maana sio kuhangaika tena. Ndio ndio. Huku na huku kwa pale pamoja. Basi nikaenda nikapata kazi pale, na nikaiko pale nikaanza mambo mengine tena sasa. Lakini nini yangu ya Kiswahili, somo langu la Kiswahili au tuseme fasihi na nini, nikaiendeleza pia. Mm. So askina John Moore, siku zile marehemu walikuwepo, walikuwa wakifanya seminars na nini, kwa hivyo huwa naandika hata yapo makala mawili matatu. Niliandika nilipokuwa pale pale taasisi ya Kiismaili. Kiismaili Studies. Yeah. Lakini naandika kuhusu Kiswahili. Aha, katika vitabu viwili na katika jarida iko vimetoka, lakini ilikuwa kwa hivyo ilikuwa na tuseme nafasi ya kuweza kuendeleza Kiswahili, maana ya literature kwa upande wangu na pengine, lakini pia kufanya kazi ya kufanya. Yeah. Kwa hivyo ukaendelea pale Institute of Ismaili Studies na kwa muda, lakini na ukafundisha sawa vile vile baada ya pale. Baada ya pale tena nika alikuwa na staffu yuko bwana mmoja, nafikiri nani vile alikuwa ameacha kazi SOAS, kwa hivyo ilikuwa ipo nafasi ya kuingia SOAS. Kwa hivyo mimi nika apply na nikapata kazi. Na kazi kwa hivyo ilikuwa nafikiri ni John Moore mwenyewe alikuwa anaondoka na kuna staff wakati ule, kwa hivyo mimi nikachukua nafasi yake ya Moore. Kwa hivyo na kwa kwa kuna mkasa mwingine bwana. Maki nilipoingia SOAS mwaka huu wa pili tu
mwenzangu yule anaitwa Derek Eldekin ya kaondoka. Kwa sasa mimi peke yangu pale kwenye kubwana wanaitwa Dr. Michael Mann ambaye yeye alikuwa ni Bantuist. Alikuwa hasomeshi Kiswahili manake fasihi. Kama lugha. Ya kama lugha. Yeah. Sikabidi tupate mtu mwingine pale. Ase Dr. Nani Rida Samson. Kaja lakini hakuweza kuja mwaka ule. Kwa sasa mwaka ule mie peke yangu. Basi wakati ule nikapata wasaidizi wawili ambao nashukuru sana. Kwa Latifa Abdallah na marhumu Nasir Malik. Nasir Malik, naam. Na hivyo ikawa mwaka moja ambapo sifikiri kama katika historia ya SOAS imetokea hivyo wala itatokea hivyo. Yakuwa tatu pamoja. Kiswahili, yeah. Somesha Kiswahili miaka yote. Ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Watu watatu. Nasir Malik, Latif Abdallah na mimi. Sisema anke zile Bantu languages. Ile wami chukua kina wengine, lakini Kiswahili is a study. Achieve. Yeah, kwa hivyo kuendelea pale mpaka... Mpaka nkastafu tena. Mstafu. Na 2006. Nkastafu pale. Alafu tena sikuwahi kupata raha kustaafu sana. Ukachukuliwa tena. Sasa na Aga Khan University. Institute for the Study of Muslim Civilizations. Yeah, ambayo ilikuwa ndo kwanza inaanza pale. Naam. Kwa hivyo nikapata pia fursa ya kuanza kitu kipya tena. Ulianzisha wewe? Alianzisha hasa ni Profesa Abdulfilali Ansari kutoka Morocco. Lakini mimi nikaingia tena kuanzisha kozi mpya kuhusu Afrika. Kuhusu Afrika. Hii ni nani yenyewe? Oh, prospectus. Mwaka jana hii. Lakini naona kozi nyingi na library nzuri. Pala pazuri. Jengo hili ni jengo jipya hili. Wamelipata sasa ambapo imejengwa kwa ajili hasa ya masomo na pia kwa hivyo na kuna mahali pa kudakalia hapa kulala vile vile kwa wanafunzi. Ipo jengo jingine na jirani pale ambalo la wanafunzi. Na kwa kwa wanafunzi si wa Aga Khan University tu, wanafunzi wengineko pia wanakuja. Unakaa pale. Unakaa pale. Na watu wanaweza kuomba kupata msaada wa kusoma pale na kupata masoko. Kwanza kujiandikisha kusoma kukubaliwa na baadaye kupata msaada kama bila kwamba wao ni Waismaili au. Ndio. Lazima mtu wa Ismaili. Si lazima matini ni university. University. Kwa hivyo zipo tuseme kama Basri na nini, zipo za aina tatu. Maana ile ambayo ni outright, maana kabisa kila kitu. Ipo ambapo ile ina baina ya kutazama kwa wewe tuseme uwezo wako au uwezo wa wazee naam kukusaidia vipi na kwa vile means yani ndio naam testing ile ya kupande ule. Na ipo nyingine nafikiri ya kupunguza fees au nini, sina uhakika zaidi. Lakini msaada wa na fulani upo. Upo, yani upo msaada na fulani. Kwa hivyo kitu muhimu ni kwa ukubaliwe kuingia nini kwenye university ile. Naam. Ile ni muhimu ile. Kiwango kile cha kwanza. Kwa hivyo ukafanya pale mpaka mwaka huu. Mpaka mwaka huu, naam. Maki liyokuwa kwenye sherehe ya kukuaga. Naam. Ya kustaafu. Naam. Kwa hivyo umestaafu mara mbili. Mimi nimestaafu mara mbili. Hatujui mwakani atakuchukua nani? Sasa
Na kuchukuliwa si hapa tena. Kuchukuliwa huko juu sasa. Ah, hapana, bwana mshauri. Kwa wili, shauri tawili. Katika ndege isu. Kama mtafifa anasema ndege isiyo tua. Ala, kweli. Hiyo haitui. Watu wengi hawajui kama Dr. Faruk Topa ni mtu wa mizaha, ni mikasa na masara mengi, lakini hayo tutaweka, maana naona muda wetu kwa leo unamalizika. Na hatujagusa mambo ya tamthilia zako na vitabu vyako na michezo ya kuigiza ambayo umeandika na wengine pia. Na si hayo tu, lakini hata mambo ya pepo hatujaingia ndani zaidi. Kwa hivyo tunakuomba kwamba wiki ijayo tukutane tena na tutazungumza mizaha yako na fasihi mambo kama hayo. Kwa sasa nakushukuru sana. Asante na shukrani zangu. Asante sana, na mimi ningependa kuwashukuru nyote Dr. Faruk Topa, na asante kwa kuwa nasi, lakini pia tunakukaribisha tena wiki ijayo ili tuweze sasa kuzungumzia kazi zako rasmi. Karibuni tena, na asanteni wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Najmi Center kwa kuwa nasi, na msikose kufuatilia sehemu ya pili wiki ijayo, Kahawa na Kashata. Karibuni tena na tunatakia siku njema. Asante. Oh.